Hujambo na karibu katika ugunduzi wangu wa mashine za redio ambazo zinafanya kazi kama simu yako. Mashine hizi ni mbili, kuna mashine ya kwanza ambayo ni hii hapa na mashine nyingine ya pili ni ile kule mbele. Basi katika mashine hizo ni kwamba kila mashine moja ina speaker yake na mic yake binafsi kama hapa mnavyoona. Na wakati ninaongea katika speaker moja ni kwamba ninasikilizwa katika speaker nyingine kule. Basi tunaweza tukaanza kuongea katika communication hii ya radio. Karibu sana. Hello Mr. Yuwa Juna. Hello, nakupata vilivyo Mr. Mose. Fresh kabisa. Unaendeleaje na hali yako? Hali yangu ni very sijui kuhusu ugunduzi wako. Ugunduzi wangu mimi ni very surprised to the world. Lakini nazidi kumshukuru Mungu nimeweza kufanikisha ndani tu ya wiki mbili. Sasa. Karibu kwa maswali yote ulionayo. Mimi nilikuwa na magunduzi swali moja kuhusu ugunduzi wako. Naam. Ulichukua muda gani hadi ukaanza kugundua kitu kama hichi? Kwa kufanya kazi ya kugundua nilichukua muda wa wiki mbili. Lakini wazo kwa kichwani ilichukua muda wa miezi 10. Nilikuwa na swali jingine la nyongeza, singependa kunijibu. Uliza maswali yote upendavyo. Na changamoto gani ambazo unazipata juu ya katika swala zima la kutengeneza vitu kama hivi? Changamoto hapo unaipata ni kwamba ni umbali wa kusikika sio mrefu sana. Ni kama vile umbali wa nyumba vitatu kwa nyumba ya kawaida. Okay. Ulikuwa una wito gani juu ya wanaweza kuona au kusikia habari hii? Mimi namshukuru Mungu nimefikia hapa ni kwamba umbali sio mrefu sana, lakini angetokea mtu labda akanisaidia kuhusu masuala ya antenna system. Ingekuwa ni vizuri zaidi. Ikawa naweza kufika mbali sana, hata uwezo wa kilomita 2. Sawa sana. Hivi hii radio ambayo unaweza kuiconnect ikawa na function kama simu. Unatumia njia gani na ulifikiria nini haswa ama ukafanya jambo kama hili? Kwanza wazo la kutengeneza simu ilikuja wakati hawa Kenya wanatengeneza nyaya zao, wanachimbia chini wazifikie. Nikasema hawa wanatengeneza kwa ajili ya nini? Kumbe ni kwa ajili ya mawasiliano ya simu. Nikasema mimi Moses, nimegundua mic yangu kupitia redio. Sasa. Na kwa nini nisiweze kugundua simu yangu kupitia redio? Basi nikaingia kazini katika mwezi wa 12. Kuingia katika majaribio ni kwamba nilifanya kazi kwa takribani wiki moja, lakini sikufanikiwa, ilishindikana. Nikasema okay, nakata tamaa kwa mwezi wa 12 mwaka jana huu, na nikimaliza tu elimu yangu ya kidato cha 4 nitaingia tena katika majaribio. Nashukuru Mungu, nimeingia katika majaribio, imenichukua wiki mbili na kazi imekamilika kama mnavyoona. Je, changamoto gani ambazo umeweza kupata kutoka kwa wazazi, marafiki au majirani? Kiukweli namshukuru Mungu kwa marafiki akiwepo Mr. Edgar John, Daniel Kishibo. Wamenifariji sana kwa sababu kabla ya kuanza kuingia kazini nimetengeneza structure yangu fulani hivi, nikapelekea marafiki zangu kwa ndiye hapa nataka kutengeneza redio hivi. Wakaniambia wewe usiofu, tuingia katika majaribio, Mungu anaweza kujalia ukafanikiwa. Na basi ni kiukweli nimeweza kufanikiwa. Je, una mtazamo gani kwa wale ambao wanatamani kufanya kitu kama hichi lakini inakuwa wanaogopa au wanahofu? Una mtazamo gani? Unawashauri nini hasa? Mimi ninawashauri ya kwamba kila kitu ukifanya majaribio unaweza kufanikiwa. Ufanye majaribio ukinuia kwamba unataka utengeneze kitu gani. Itakusaidia. Je, hebu jaribu kutaja kitu ambacho naweza serikali kama wakiona video hii waweze kukusaidia, au waweze kuangalia kijana wao watumie njia gani ili waweze kupata wewe? Njia ya kunipata mimi napatikana Tanga, Tanzania. Kongwe, Minarani. Sasa. Kupatikana hapa na pia nitasoma namba zangu za simu pamoja na location yangu. Hapo nitaonesha baadaye. Hapo unaweza kunipata. Sasa. Okay, basi cha kumalizia ni kwamba pia nashukuru vijana wangu ambao ni supporters wangu. Kiukweli tangu naanza hivi walikuwa wanipa support hasa kimaneno. Kwamba ina mtu wa kwanza hapa ni Mr. Salim Kamage. Kama mnavyomuona ni kwamba ni supporter wangu mmoja mzuri sana katika mradi huu, katika project hii ambayo nimefanikisha. Pia kuna kijana mwingine ambaye anaitwa Elfin Peka kutokea Tanga hapa. Ni vijana wangu ambao wanipa support kiukweli katika swala hili. Pia naye huyu ni Joseph Armani, supporter wangu ambaye ni mdogo wangu huyu. Ndio pia alikuwa ananipa support katika kufanikisha swala hili, hasa kwa kimaneno. Basi nataka kuambia ndugu zangu ni kwamba nahitaji support yenu hasa ya kiufundi zaidi ili niweze kufanikisha swala hili la katika kufanikisha niweze kusikika kwa umbali mrefu zaidi kutokea popote pale mpo mashine moja itaweza kuwepo. Asanteni sana.
Nashukuru sana vijana wangu. Nashukuru sana. Nashukuru kwa kuweza kuangalia video hii, na ni kwamba ninaomba support zaidi ya kuishare na ndugu jamaa na marafiki waweze kuiona zaidi, ili niweze kupata support na kupata maoni mbalimbali kupitia utaalamu huu. Asanteni sana na Mungu awabariki.